Ndani ya wodi ya kina mama waliojifungua, tunakutana na Amina likiwa sio jina lake halisi. Ni mwanakijiji wa Mkokoni, kaunti ya Lamu Mashariki. Yuko kitandani akiuguza jeraha baada ya kufanya upasuaji wa mimba yake ya saba. Alikuwa na miezi saba katika ujauzito, lakini ghafla kuanza kuvuja damu. Shida Mkokoni hakuna zifaa kama damu za operation. Ndio ikabidi sasa itwe ambulance ndio inibebe. Amina amejaliwa na pacha, lakini kwa sababu alijifungua wakati ukiwa haujafika, imewalazimu wanawe kulazwa katika kiumbulio ili waongeze kilo na kuweza kujitegemea. Kwa bahati mbaya, mmoja wa pacha akafariki kutokana na changamoto zilizoko kaunti hii ya Lamu. Hospitali zile wako nazo zote ni ndogo. Either ni dispensary ama ni health centers ambazo hazina facility kabisa kama za ultrasound mpaka labs. Kwa kawaida kwa watu wasiopata huduma za ambulensi zilizo kwa uchache katika kaunti hii, wagonjwa kama vile Amina wangelazimika kutumia mashua aina hii inayopakiwa abiria wote kwa pamoja na kusafiri kwa masaa mengi. Unajua unaweza ukasema wamepelekewa speedboat, lakini speedboat by the time ajue ana shida ataka kuletwa Lamu hakuna maji. Imebidi akae masaa akingoja maji. Kila unapodhani kuwa hatua imechukuliwa kuboresha matibabu katika kaunti ya Lamu, ni kama kutupa jiwe kwenye kisima na kisha kulitafuta jiwe lenyewe. Hali wanayojua mno wakazi wa Mtangawanda mashariki mwa kaunti ya Lamu. Umra na kikosi chake wameangusha nanga hapa siku ya Jumapili. Wamepakia dawa za matibabu zinazohitajika na watu. Matabibu wananyosha miguu kuwafikia wagonjwa, Umra akiwa ni mmoja wao. Mbinu sisi tutataka kuangalia ni namna ya kusaidiana. Kwa hivyo kuna sehemu kama ile nasi hayuko ndo ile facility imefungwa. Wanapofika maandalizi kabambe yanafanywa, ujumbe ukiwa umeenea vijijini kwa tiba imeingia. Kila mwenye ugonjwa hujikokota na kufika katika zahanati hii ya Mtangawanda. Zahanati yenyewe ikiwa haina vifaa vya kushughulikia visa vya dharura, lakini sio kama kukosa kabisa. Nimekuja kutafuta dawa. Simesikia nini nimekuwa madokta. Nimekuja kutafuta dawa. Daktari anayesimamia zahanati hii ya Mtangawanda ni mwanamume, ikiwa ni sababu kuu ya kina mama kutokuja hapa kujifungua. Wanaume wao pia huwakataza. Waambia kwamba msende kuja hospitali kwa sababu daktari huyo. Lakini sisi tutaka hapa kama hapa Mtangawanda, yani kama daktari huyo kiume huko, tunaomba tuteno wa kike. Ingelikuwa bora zaidi sisi tukiangalia tujaribu, lazima iwe yuko nasi mwanamke on board. Kwa hivyo kiangalia ile kwa urefu ni kupatiana hiyo option. Licha ya kuwa Umra sio daktari, alijaribu kusomea fani hii akiwa Marekani, lakini kugonga mwamba. Ilikuwa summer time imekuja, wameambia oh paka upate internship sijui na profesa gani, ukadunge dunge panya nini, nikasema Japokuwa ni mmoja kuchangia kuwa masuala ya afya yameimarika kaunti ya Lamu, nusura apoteze mwanawe wa kwanza alipokuwa mjamzito, na manake kingecho mjini si haramu, naye pia alitaka kujifungua nyumbani. Na tukajaribu baada ya masaa zaidi ya 24 ikazidiwa, ikabidi nifanywe nipelekwe emergency. And so ikajaribu mimba ya pili tena katika zile clinic ambayo itakuwa ni hivyo hivyo. Mambo ya ultrasound haifanyiki usiku. Na ikabidi actually tena ni safiri tena. Huku kulingana na takwimu za shirika la kitaifa la idadi ya watu, 56% ya wanawake wako radhi kujifungua nyumbani katika kaunti ya Lamu. Kama ukijifungua nyumbani, problems nyingi hutokea. Kama problems tufani kama pengine ya kukatwa kitovu, pengine inakuwa bleeding. The delivery is done unhygienically. Infection gets inside, it rises, affects the uterus. They fall very sick, and if there is no early intervention, they end up in losing their lives. Ladies and gentlemen, it is my honor to present CNN hero, Umra Omar. Chama chake kikiwa cha jiuza, ni hivi majuzi tu alipoteuliwa mmoja kati ya 10 kuwa shujaa wa shirika la CNN, likiwa ni tuzo lenye manufaa mengi na hata kumpa fursa ya kujuana na watu wengi. Kwa ni through, tuasema nomination, ni mtu alipeleka ilo jina, alijua ile kazi tufanyao na mtu wetu wa kazi, and wakai ile story kavutia kwa ni kitu ambacho kinabadilisha maisha ya hata kama ni wachache. Kulingana na waziri wa afya wa kaunti ya Lamu Muhammad Kombo, kuna mipango ya kujenga hospitali nyingine eneo la Kiangwe, lakini kuna changamoto nyingine. To post someone deep inside Boni Forest, it's been a great challenge. Mtu anakuambia mimi siezi enda, siezi
hiyo ni kunimaliza. Umra akiwa anashirikiana na serikali ya kaunti kuhakikisha kuwa pacha hao watakuwa na kuweza kufikisha umri wa miaka 5 na kuvuta kimo kuwa watu wenye afya zao. Kuhakikisha kuwa watoto hao vijijini Kiangu watapata chanjo zao kwa wakati unaofaa na kupata dawa kila wanapougua, na pia kuhakikisha kuwa wanapopata lipi la usingizi wasiwe na wasiwasi kuhusu ongezeko la vifo vya watoto wachanga na kina mama kaunti ya Lamu. Saida, Swaleh, Citizen Nipashe, Lamu.